Kwingineko, muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umeahidi kuzindua kitovu cha viwanda huko Mumias, kaunti ya Kakamega, kama njia moja ya kuzindua nafasi zaidi za ajira kwa wakazi wa sehemu hiyo. Wakati huo huo, mwaniaji wa urais wa muungano huo Raila Odinga amesema kuna mipango ya kufufua kampuni ya sukari ya Mumias katika muda wa miezi mitatu endapo atachaguliwa kuongoza taifa hili. Wycliffe Oketch anatusimulia zaidi kuhusu kampeni za Odinga katika kutoka kaunti ya Kakamega. Wale ambao waliharibu hapo wametoroka. Hiyo deni ambayo iko weka kando kwanza. Wewe kwenda fungua stima. Aka nimwambia fungua stima mara moja. Stima imewekwa. Sasa jamaa anafanya testing. Anafanya testing. Niambia nataka within the next 3 months Mumias iwe inafanya kazi full steam. Mimi nasema ya kwamba iko wakati nchi inastahili viongozi wamekomaa, viongozi ambao wako na mipango na nia njema kwa Wakenya wote. Wakati huu tumo hatarini ya kuanguka kwa shimo ambayo tukianguka hatutatoka karne hii. And the country has spoken. Na nchi nzima imeamka. Hatuna hila na yeyote yule. Lakini tuko na hila na udanganyifu. Wanazindua manifesto yao vile watafanyia Wakenya kazi. Neno ufisadi halitajwi. Mimi sisami. Sisami kiti. Mupige kuro mundu humu. Mupige kura kwa Raila Amolo Odinga.